Tunapata picha ya kwamba hakuna kuvumilia maumivu.
nyingine pia kupitia kwa Injili tunasikia ya kwamba kuna haja ya kutojali makubaliano. Naweza kuwa na hali ya kubaliana lakini unaacha kujali. Pia tunasikia kutojali walioonewa, kutojali walio na njaa, kutojali wafungwa, kuchukia walio haki na kuvamia wageni, kutojali wajane na mayatima na kadhalika. Hayo ni ishara mbalimbali tunasikia kupitia masomo. Na ahadi ya Babiloni siyo tu haya, bali mengine yanaweza kuwa ndani ya roho yetu, yanaweza kuwa kwenye familia yetu, yanaweza kuwa pahali ambapo tunafanya kazi, naweza kuwa ndani ya jumuiya, naweza kuwa ndani ya makanisa mbalimbali. Hali ya Babiloni haikuisha tu kule ng'ambo, bali iko nasi na hata siku ya leo. Ndio maana tunasoma masomo haya yatusaidie kung'amua tena ni hali gani ya Babiloni ambayo tuko nayo kila mmoja wetu, nikiwa mzima au nikiwa kijana mdogo au nikiwa baba au nikiwa mama. Ni hali ya Babiloni gani tuko nayo? Ni hali ya Babiloni niko nayo? Lakini habari njema siku ya leo wenzangu, hatujawachwa bila habari njema. Kupitia kwa nabii Isaya mwanzo tuwasikia ya kwamba tunaitwa turejeshe hali ya Sioni, turejeshe hali ya Mungu, turejeshe yaani tufanye upi yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametuonyesha, na hasa tunapojiandaa kuadhimisha Krismasi. Tumesikia nabii Isaya anawaambia jamii, msiogope. Wale ambao miguu yao ilikuwa legevu, wale ambao tayari nyoyo zao imejaa huzuni, kila wanaposikiliza wanasikia tu mambo yanarudiwa kurudiwa, mambo ya kuleta huzuni, unajaribu kupiga hatua na yale ambayo unaona kwa macho yako, unaona tu yale ambayo yanakurudisha nyuma. Kama ni mwanabiashara, unajaribu kila mwezi kupiga hatua na uoni kana kwamba unaenda mbele, bali unazidi tu kurudi nyuma. Kama wewe umgonjwa au huku na mgonjwa, basi kila mwezi unajaribu kufanya lolote ambayo inawezekana, mgonjwa hawendi. Kuna habari njema, hatujaachwa bila. Mwenyezi Mungu ambaye anafanya kazi hata nyuma yetu, baada ya papo tuone yuko nasi na yu mzima. Tunasikia ya kwamba atajitokeza na ataonyesha kweli ya kwamba yeye ni Mungu wetu, atarekebisha, atafanya upya yale ambayo yalikuwa uongo. Wakristo wenzangu, hatuwezi kujiandaa kikamilifu ikiwa sisi tuko kando na wewe Mwenyezi Mungu. Kama Mungu aliumba ulimwengu na akatuweka ndani na anazidi kutulinda, je, hata hayo yote ambayo tunakabiliana ambayo yanaweza kuwa ni machungu, Mungu huyu hawezi kutuinua kweli? Atatuinua. Kwa hiyo basi wenzangu, tuwe macho, tuwe imara. May we be consoled, not just in our minds, but deeply in our hearts. May we be convinced that the God who created the universe lives long and is with us. Yuko nasi na atatuinua, atatuwezesha tuweze kuendelea. Bora tu sisi tufanye kazi yale mazuri ambayo tumependa tuyaone, tuwe basi channels, we become bridges. Kama tunataka kuona wa
wakati huu tunasikia nyosheni mapito ya Mwenyezi Mungu. Tunawaacha haya au tunapunguza haya, tunaelekeza mwenendo yetu kwa njia iliyo bora. We pray that God may bless us, bless our good intentions. We pray God to bless our brothers and sisters, the students, the candidates, those who are still in school, na wale wote ambao tayari wako nyumbani, ili nao wawe na kiu ya kutenda mema na kujiandaa vizuri kwenye kipindi hiki ya majilio. May God bless our country Kenya, may God bless our city in Nairobi, and may God bless each individual here present that we may do well. But on this particular Sunday, that we may taste into one forum at Kati Organism Yote. This Sunday is called the Happy Majilio. Timana ata kwenye mitamu bia ya kanisa nasikia waza kubaa violet au red. It can come out different from the other Sundays, so that we get strength to launch in a big way in this preparation that we have. And we wish everyone a happy Christmas when it will come. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Na sasa tusimame.